Shogile mwenye iPhone yake. Shoga yangu. Yani Shogile nimekuja wangu nimekuja nginja nginja. Ninavyokuambia na mtoko. Nimepata Maololu Femi huyo. Nataka nikaonane naye Maololu Femi. Maololu Femi huyo namzungumzia hapa tajiri. Sosta zake ana maokoto ninavyokuambia. Unaga kigundu kama ninavyokujuaga. Kama ninavyojua. Mjini hapa kujiblandi, mjini hapa kujikweza. Nikienda na kisosa duchangu naweza nikakosa maokoto kwa sababu huyo bwana huyo Maololu Femi sosta zake ana maokoto. Kwa Shogile naomba uniazime iPhone yako ili niende nayo pale nikatambe. Bwana na mimi nimo katika waliokuemo. Shoga yangu wapi tena umeenda huko mbali? Shoga yangu simu yangu nimenunua hata wiki sijamaliza nikupe wewe uende huko. Simu nenda kukutana wapi? Haya ukipoteza. Haiwezi kupotea. Yaani hiyo simu nitavoilinda kama mboni ya macho yangu. Wewe Shogile niazime hiyo simu, hiyo iPhone yako, niende nayo kwa mchati Maololu Femi. Alafu mimi nikirudi nitakuletea zawadi, nitakuletea vijinyama nyama, vijichips, nitakupa na maokoto. Unanipenda nini mshoni? Maokoto. Nimekwambia bwana huyo soda zake bwana na maokoto. Wewe. Unachokuwa mimi nikikupa tu simu, maokoto yanakuja. Mimi anachokifanya niende ndani na simu yako pale nijiblandi anaona mimi kama nipo katika waliokuepo ndugu wangu. Sio unajua nikienda na kiswaswa duiki anaweza kaniona kama swapusapu bin mswapuzo. Atajua uingizo katika buza. Sasa shoga yangu umo. Ngoja ni twi line kwanza. We. Maana usije line yangu kapoteza mimi mwenyewe kuna michati yangu naitegemea na unipa gari. Yaani Shogile haina manyepe manyepe. Wewe toa hiyo line yako, nipe hiyo iPhone yako maana nikita simu nitakuwa nimeshisha viwango. Hiyo iPhone. Niende nayo kwa ndugu wangu. Mimi nikirudi hapa nitakuletea vijinyama nyama, vijichipsi, ujilimbwase mwenyewe na maokoto. Shoga yangu simu hii hapa nakupa. Yaani hizi simu zina brand, hadi zimetolewa nyimbo. iPhone ushakusikia Tecno au Huawei ushakusikia. Sasa shoga yangu. Yaani ukipoteza tu, yaani hapa sijui yaani nitakutafuta, yaani hata kwa mganga nitakuendea ndugu wangu. Simu hiyo nenda kauze nayo sura ile irudi salama. Wewe kumaanisha nini? Nini? Ndio. Wewe Mashavu, usijui anaishi maeneo haya, mumba baba wangu huyo. Anasijui atakuwa anaishi maeneo haya au unamfahamu Asmani Mashavu? Ndio nani dadangu huyo? Mumba baba wangu huyo ana maokoto, anaishi maeneo haya. Simu yangu hapa imeisha salio. Nilibidi nimpigie nimuulize anaishi hapa maeneo gani ila simu yangu imeisha dakika hapa. Jina lake nani umesema? Anaitwa Asmani Mashavu. Mumba baba fulani hivi. Ana maokoto. Dadangu huyo jina hilo silijui, silifahamu. Ndio kwanza nimesikia kwa dadangu. Sasa na sijui nitakusaidia kipi? Wewe mpigie simu hapo dadangu muulize wewe sehemu gani anakaa hapa? Yaani simu yangu haina dakika za kumpigia, imekata salio kabisa. Nimeshapiga simu sana hapa. Hata tafadhali nipigie situmi sijui. Na mimi dadangu hapa. Simu yangu imetoni mbaya. Anaitwa Asmani Mashavu. Mfahamu kabisa kakaangu. Dadangu simfahamu kabisa. Na hilo jina hilo nimesikia kwako hapa. Ndio kwanza kwenye akili yangu ni masikio yangu ni geni. Lakini mimi hapa dadangu nimekuwa naelekea dukani. Kama unaweza unipa simu yako nikakuwekesha hiyo. Ile madi nije tena kwa baba umpigie nani? Ni baba yako. Wewe kaka, mimi mjini hapa sitakuja na gari la msiba. Unapotana mimi mzipe. Yaani nikupe simu yangu, unataka uniibie, unataka untapeli. Mimi siibii kivyo, mimi sio mshamba kiasi iko wewe. Basi dadangu samahani. Nisameni mimi dadangu. Sasa bado ufahamu vizuri Asmani Mashavu. Dada, nimjibu mara ngapi? Nimekwambia simfahamu. Simjui. Kwa hiyo mimi nimekwambia nataka nikusaidie. Umpigie mbaba wako, nige simu yako, nikakuwekee voucher. Wewe kama unaona kigumu, niaje na ndugu zako. Basi, kaniwekee salio, kaniwekee voucher. Niunge mitandao yote. Mtandao gani natumia? Mtandao angalia hapo natumia mtandao gani? Weka niunge mitandao yote kakaangu. Haya ni mtaona wa Samaria wema. Dada yangu usubie kwa hapo. Haina manyepe manyepe. Au mtaona wa Samaria wema. Watu wana upendo jamani. Niunge mitandao yote. Ukaka mbona arudi mda wote jamani? Eh? Sikasema na kuniunga tu mitandao yote mpaka sasa hajarudi. Au kisha nilamba. Jamani iPhone ya watu ile iPhone ya watu mimi jamani. Mwenye mpale. Mwenye mpale. Mwenye mpale. Hivi fungashia na nitakuta nini jamani? Hii chiku ya tatu. Kila siku nikija. Nakuta hivi. Mazingira kwa hivi. Kwenye simu hapatikani. iPhone yangu sika zaeka wapi jamani? Leo siku ya tatu hii tena jioni hii naingia sasa hivi naenda siku ya nne jamani. Hivi anatafuta nini mimi jamani?
Yaani nimejuta mimi chipsi, vijikuku na izola zimeniponza mimi nuru jamani. Nafanyaje jamani mimi? iPhone yangu nimenunua mimi. Nimeenda nimeenyeka kwa mtoto watu, nimeingia dukani. So used to ask anua mkononi kwa mtu. Yeye kaenda huko si yaani sijui jamani. Yaani kama yeye kufa tu afi la simu yangu. Jamani iPhone yangu kote ulipo nimekumisi na kutaka. Sasa hapa naenda wapi? Yaani kani kila siku ndio kituo cha polisi. Yaani hata sijui kaenda wapi. Ngoja. Afadhali. Yaani afadhali shida yangu nimekuta. Maana mbuyu kukwenda kituo kimoja baada ya kingine kukutafuta. Haya dada, ndio nini kuchukua iPhone yangu? iPhone ile. Kuondoka nayo paka leo vipi? Ah, sinangu kwa hapo kwanza. Mbona mikono mitupu na maji yanisaa? iPhone gani unazungumzia hapa? iPhone gani? Kwani nani alokuja nyumbani usima sika anapata tiketi na miela ni mwazime simu huko iPhone yangu kama sio wewe nani? Kwanza kwa iPhone gani? Hey. iPhone yenyewe kungaunga, iPhone yenyewe mchongo, iPhone yenyewe hata ieleweki, iPhone yenyewe ya maji. Kiukweli niseme tu ukweli. iPhone yako nimetapeliwa. Nimekutana watoto wa mjini wamenitapeli. Mama. Au umetapeliwa wapi shoga yangu? Bwana mimi sitaki masuala yako, nige simu yangu. Yaani masuala sitaki, nipo serious namba simu yangu. Nipo chaji au? Ipo chaji wapi kati nakwambia nimeibiwa? Kwanza kitu gani kuweka na roho juu juu kama nimejamba ukweni? Si iPhone yenyewe iPhone gani? Watu wana macho matatu huko. Wakina Aileen wao kwa na kina wana macho matatu. Wakina kelele. Wewe mbona tena jicho moja huna? Nimeshakwambia iPhone nimeibiwa, nimetapeliwa. Unataka nifanyaje niongee na nini unielewe? Nimeibiwa, nimetapeliwa na mtoto wa mjini kimenilamba. Yaani kikulambe, kikutapike, kikukule mimi sitaki kujua. Eti iPhone gani? Wewe uko pona hata ya kuzugia. Hata la Oppo uko pona wewe. Sikifaswadu tu pale. Mbona unakuja kunazima simu? Yaani simu yangu nataka iPhone yangu dada, nataka iPhone yangu. Yaani hapa kutachimbika hapa. Yaani shoga yangu, yaani hapa umeyakanyaga tena umeyatimba. Simu yangu utatoa. Yaani kivyovyote vile utatoa. Yaani simu nishaibiwa, kutoa sitoi, kukulipa sikulipi, kama unataka njoo tupigane. Njoo tupigane. Yaani nitakutoa figo wewe nikauze. Njoo tupigane, simu nishatapeliwa. Una sese. Una sese. Una.